Yeah, mambo vipi Tanzania, Afrika, Mashariki na Kati. Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji. Gwiji la Vipaji ni msusi wa nywele za aina mbalimbali zikiwemo yeboyebo, mambo twisty, crochet, mabutu ya rasta, lakini pia ma-weaving na nywele zinginezo nyingi zifananazo na hizo. Lakini vile vile Gwiji ni mchoraji wa tattoo za aina mbalimbali zikiwemo permanent na temporary, nikiwa na maana ya kwamba zile tattoo ambazo za kudumu na tattoo ambazo ni za muda mfupi tu. Hivyo pia Gwiji la Vipaji sio michoro hiyo tu, pia lakini pia nachora maharusi, lakini pia nachora michoro mingine yote iliyobaki, michoro ya aina mbalimbali. Kwa mfano ukitaka kuchora still picha, ukitaka kucholewa, ukitaka decoration za aina mbalimbali, Gwiji la Vipaji nafanya. Vile vile pia Gwiji la Vipaji ni muigizaji, ni muimbaji, lakini pia ni mtunzi wa nyimbo, ni mtunzi wa story, lakini pia ni script writer. Hivyo kwa mahitaji ya huduma zangu usisite kunitafuta kwa nambari ya simu ya 0712-64-408, 0712-64-408. Lakini Instagram napatikana kwa jina la Gwiji la Vipaji, unaweza ukanifollow pale. Lakini ukija Facebook pia napatikana kwa jina la Gwiji la Vipaji. Ukirudi pia YouTube napatikana katika channel iitwayo Gwiji TV. Baada ya kusearch channel ya Gwiji TV utaona kazi zangu nyingi, video za misuko, video za vichekesho, lakini video pia za habari mbalimbali na matukio mbalimbali mahala pale. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata ujumbe juu ya kila taarifa tutakazokuwa tunazirusha kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako, ni Gwiji la Vipaji kutoka Gwiji TV. Asante, wakati mwingine.